Kama hapa Turkana kuna opportunities nyingi. Naona kama vyakula vinatoka huko sehemu ya Kitale. Unaweza kuchunga kwa vikundi kwa mfano. Hata mkapata kama ni pick up yenu, inaweza paka huko Kitale, mnaleta chakula, mnauza. Sio itakuwa nzuri. Badala ya watu waende peke yake waletee, sio makosa ya nationalist. Lakini mkiwa kama na gari lenu kwa mfano, kikundi kiko na gari, unaweza kuleta kama chakula kule Kitale, wanakuja kuhusia watu. Sio itakuwa nzuri. Tukiangalia Lake Turkana. Lake Turkana pia ungependa sisi tuangalie, mtarupu kuangalia ya kwamba hiyo samaki inatoka pale, mnaweza form a cooperative society ambayo itakuwa inachukua zile samaki, nauza kwa bei nzuri, alafu hiyo itasaidia watu wetu.